So unajua sasa vile nimekaa hii maisha yote nimekaa nje, maisha ni ngumu sana. Atimu nyasaye ni msuri yake. Mungu ni mwema. Kama si papa kalichenga akatuacha hapa, singekuwa tumehangaika. Tumekuwa tumehangaika sana. Tumekuwa tumehangaika vibaya sana. Lakini sasa papa yangu ni nini ilifanya mpaka hii maneno? Unajua sasa nilimwacha akiwa vizuri. Eh? Unajua hii. Mambo yake nyoro, mambo yake nyoro, wachana nayo. Hata mimi niliitwa firoritwa. Unaona firoripigiwa kaambiwa? Mimi nilikuchiwa mpaka huko kwa geticha. Sababu ndio nilikuwa nauliza mami. Hii maisha tumekaa nao ngumu sana. Mi kutoka papa yangu aende. Mimi sijawahi kuona mtu yeyote. Oh. So, unasema mwanaume? Kichana yangu, unajua maisha ni ngumu, lakini nimefumilia tangu papa kakufe. Nimepata mtu mmoja hapo, siku moja nitakuonyesha kama unataka. Nikumuonyesha ndio at least na mimi nikuwe free world freedom. Mimi sina shida yoyote, Benard wangu. Mimi sina shida yoyote, ila tu naangalia mbele nyuma, bogeka gotira, unapata hakuna kuko kuzuri. Ama ni nini? Si umemaliza shule? Si hata ule hata pipi. Mimi sina shida. Tuweza kama Mungu akitupariki tukipata hata tuende tena vile tulienda. Ni heri hata nikuache ukiwa una stress. Niko na kamtu hapa, si kamtu ni mtu. Nampenda sana. Unataka kumuona? Unafikiria nini unaniuliza hii maneno kichana yangu? Si, yani unajua sasa si eti nimekuingilia. Unajua unaweza kufikiria eti nimekuingilia. Maisha. Jua baba yangu alikuacha ukiwa mjanga. Sasa wacha nimpigie simu. Hako. Umuone yako. Aja. So, mimi kitu ya maana nimekulea. Ni mtu wako aje? Unajua sasa hapo ndio. Ni mtu mwenye hata mimi nimependa. Kwani mimi nitapenda kitu yenye kitu? Unajua unaweza penda mtu tena anakuja kukupea stress, anaanza kukuomba fare ya kwenda. Ni, sasa kitu nilimwambia. Niko na matiangi mdogo. Penda di matiangi. Mimi. Wewe. Vile anafanya wewe. Mbio. Ajui amegusa nyuki mahali papaya. Hapo wenyewe anaweza enda mbio. Hapo atagusa nyuki mahali papaya, nimpigie. Uko serious? Unataka kumuona? Mimi siwezi. Sinu umeanza? Na mimi siwezi kataa kumuona. Uko nasuka suka hivi, unasuka suka. Hapana. Mtu wewe unapenda na yeye pia anakuheshimu. Nampenda. Wewe mpigie tu nimuone, at least nimuone leo. Sasa mimi uliona unataka kuona pipi yangu. Ndio nakwambia. Kichana yangu. Watoto wa siku hizi. Acha nimpigie. Sema nikupee yangu upige na. Hadi kuna credit hapa. Kwanza nimepewa free time. Free time bana? Free credit. Amewahi kupea kitu? Kitu ni nini? Najua sasa pesa hivi. Ananipeanga. Sasa mimi hata siponipea pesa, si nimemaliza roni yangu hapa duniani. Yani anafanya kazi gani? Unajua sisi watu wasiwasi hatuwezi kaa tukichuana. Aro! Aya aro, lipo ido boido. Moseti, lipo ido boido liane, mambo. Hapa naambiwa niseme mambo, hapa li yako. Mko salama wasichana? Uko karibu hapa, kichana yangu ananisumbua, nataka kuona naongera sangu na nani. Nimemwambia niko na lipo ido poido, Moseti. kucha tu ako hapa na sinda akaniuliza, papa alikufa kitambo, alikuwa. Sasa nataka kujua niko kucha nyumbani. Anachua huko. Anachua. Usipepe kitu. Matumbo ama matumbo. Onjuli. Kucha kwanza kuona, alafu tumutume yeye sasa tulete hiyo matumbo na onjuli. Aya li boido boido. Nkwanche tamono boido boido. Aya.
Anakuja sahi. Usumesikia? Tijasikia, ziwe tulikuwa nasikia huko. Sasa wewe ukisikia unafikiria mimi ninasikia. Amesema. Anakuja sahi. Mnachua na nitanga lipo ito po ito na mina ye na mwita lipo ito po ito yanga. Aya. Na mwita lipo ito po ito. Ya, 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 yu ni kichana mtogo wa. Wa nani huko chuu. Oh. Wa umbese. Hai. Unachua yu kichana wa umbese alikuwa Amerika. We, toka hapo. Kijana yako. Toka hapo kijana yako na mnagani, toka. We unaanza kuchagua huko kwa barabara. Nimepewa simu, nipoa, nisalimie. Nisalimie, sawa, enda. Nienda. Toka hapa. We, tusikosane. Simu nikuja hapa hivi. Ulipotea sio huko. Sijapotea. Umepotea. Sijapotea. Geuka. Nimekuambia mzee geuka uende huko, wachana. Unataka nikulaani? Unataka nikulaani? We, mimi toka. Nilaani unatafuta, si ndio? Mzee, toka. Nilaani unatafuta. Toka hapa. Mimi nimepigiwa simu hapa, nikuje sasa. Kuna. Tuelewane mzee. Tuelewane vizuri. Tuelewane kijana. Tuelewane vizuri. Tuelewane. Bwana, huyu mzee atoke hapa, hata huyu mtu wenyewe umepigia simu. Toka hapa, mami. Toka. Toka hapa, enda kabisa. Mami, wacha kuja aende. Huyu. Habari mama. Mami, toka. Toka. Achana, achana. Wewe mami, Nieli tukai hivyo. Nieli tukai hivyo. Huyu. Wewe hapana. Ripoito pole. Huyu ni. Nimesema hapana. Toka. Wewe toka uende. Nacho na nikasirisa. Wote ni kukasirisa. Huyu hapana. Unafanya roho yako. Unataka mimi niende? Wewe enda. Unataka mimi niende? Ripoito usiende. Huyu ni yule kichana yangu nakwambianga. Huyu ndio kijana wako. Unajua ni kijana wangu. Mimi. Wewe ni kijana wangu. Wewe ni kijana wangu. Benard, siku kulea ifu. Huyu hapana, huyu atachafua kwa maiti. Achafua acha bila kusalama. Wewe umepigia mtu ninafia ni mtu anakucha na gari, mtu anakucha akiwa msafi. Kijana wangu atakwambia. Gari si kila kitu kwa hii maisha. Wewe unajua. Gari sio kila kitu. Shukuru Mungu uko na miguu mbili. Hii miguu hii itakufikisha mbali. Kunigusa. Kijana yangu, sikia nikwambie hivyo. Kiboidobido yangu. Riboidobido. Wewe achana kuni. Itabidi mimi niende kama kijana yako amesha nikataa. Ndani yeye amesita kuniuliza. Lakini wacha nikuachie kitu kidogo nilikuwa tunayo hapa hivi. Haina sita. Mimi niende. Juu mimi nakupenda. Na mimi nilikuwa nataka kuni na wewe mbali. Tuwekee vitu zako. Wewe toka. Sudi niuliza kama ananipeanga mapesa. Yeye ananipea mapesa. Nikwenda naenda. Kibodobodo ulisema ni nini na nini hauna? Kila kitu sina. Sasa ulikuwa unasema huyu. Kijana tulia. Unaona pesa yako nayo? Ulikuwa unasema huyu. Hiyo ni lunch. Hii ni ile matumbo. Matumbo. Tulia hii utaweka itakusaidia. Ngoja. Hii itakusaidia hii. So ulikuwa unasema ni huyu. Kijana. Nimekuita kijana. Hata mimi sijui kijana jina yako. Unaitwa Benard. Benard. Benard, sasa wewe mimi nilikuwa nimeamua nikuchukue mama yako na nichukue wewe. Si lakini wewe sisi. Sasa venye utaki, wewe itabidi tu uende. Hii utakuja kesho, tukutane pale, juu nikikupatia hii. Najua kijana atakuandama, maana kaa si kijana mzuri. Hii utakuja tutatumia huko kesho. Sorry boy. Hapana, mimi hata sijasema kitu yote. Wachana na yeye. Mimi yenyewe hata sijasema kitu yote. Unajua sasa ni vile tu unajua mtu huo una furaha. Najua hujasema kitu yoyote. Hata mimi sina kitu yoyote. Hata mimi sina kitu yoyote, ni sawa tu. Ninapenda ni mimi si yeye. Mimi napenda wewe. Lakini ni sawa tu. Unanipenda. Sasa wewe kijana? Nimesema kesho. Kesho. Kesho wewe, tukutane kesho huko, sawa? Tunachua ile mali. Sasa nimekuacha na pomba yako na kijana yako. Kula ukule ukiburi yako. Si ni sambamba? Boy, the boy,
kesho ukuje tukule nyeri paki stock. Eh? Hii stock ukuje tukule kesho. Kabisa, kabisa, kabisa. Haya. Uliniambia mamu, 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 nimereta mtu. Mimi nimereta mtu, angalia na nipeanga pesa sa Kenya. Alafu naenda pale kwa ofisi ya kupatilisa pesa, angalia, pesa mpya. Alikuwa amesema atanimalizia kuweka nyumba. Ah, mimi hata zina upaya na yeye. Huyo ni mtu mzuri. Ulikuwa unamfukuza hapa mbaya mbaya. Hapana, unajua ni ile uwezi chua. Sometimes mtu akikuta. Ulikuwa unafikiria mtu atembea na gari. Huyu mtu akona mapesa, akona maproti. Hata tunatoka hapa anaenda kuninunulia samba kwingine ni kuachie ipoma. Ah, mimi nitakufuata. Sasa hii si ijeichaisha. Alafu tamalize. Lazima amalize. Yeah. But sasa next time tukikutana usikuwe mkali. Ah, mimi hata si. Unaona ana maneno. Ama ulikuwa unatafuta sasa unataka nitafute vichana? Hapana, unajua ni sasa nimekuambia vile alikucha mimi hata vichana wenzako pia wanatembea. Ah, Thomas. Nakuta mama. Tom. Elbu amusini chitora. Kumbe huyu kichana wangu ataisa ni alipia. Nafira napenda haka kamuse. Nafira napenda Moseti. Hii pesa hii ya elfu hamsini ndio nitaenda niweke. Kesho naraukia.